Sijui nyimbo kama inakugusa ile ile Sudi boy nyimbo tamu sana. Magic's anger on the beat. Unakata. Unakata. Vicky Pandas. Penzi kikozi ualifichiki. Aya, anajulikana kama Sudi boy ya. Anajulikana kama Sudi boy, good morning. Nikikwita unakata. Ikiwa ni siku nyingine ambayo tunasherehekea World Radio Day. World Radio Day. Na haswa katika mwaka huu, World Radio Day inaangazia sana masuala ya how radio covers sports. Jinsi radio imekuwa ikiangazia masuala ya sporti na jinsi pia imekuwa inaangazia masuala ya jinsia katika sporti. Hivyo ndivyo kitu ambacho kinaangaliwa hii leo sana. Lakini swali langu katika awamu hii nataka nikuulize tu, je, radio imekuwa ya muhimu katika maisha yako? Na imekusaidia na buna gani? What do you think kama radio haingai kuwa? Radio imekuwa ya muhimu katika maisha yako? Now what do you think? If radio haingekuwa, hali ingekuwaje? Hali ingekuwa na buna gani? 0728643261. Radio imekuwa ya muhimu? Hello? Alikuwa naitwa Elizabeth Chomega. Elizabeth Bahas, nilikuwa natafuta ilo jina. Vina wajika tano wakati ilikuwa Voice of Kenya. Voice of Kenya, zile enzi za Voice of Kenya. Mzee Velia, hey. Wewe umesikiza radio kwa miaka mingi sana. Sana. Unadhani kwamba radio imekuwa ya muhimu kwa kiasi gani kwako? Radio kwanza imekuwa kitu cha muhimu karibu na mimi kwa sababu mm-hmm. wale ambao watu ambao hawakujua mimi John naitwa John Velia. Mm. Nimejulikana dunia nzima. Kwa hivyo wewe ume... unajua ni John Velia kutoka Keso Gwani. Kwa hivyo wewe umenufaika kwa kuwa shabiki wa radio. Umenufaika kuwa shabiki wa radio? Nimefaidika kuwa shabiki wa radio. Mm-hmm. Na tena imenifanya kuwa mtu ambao nimejulikana, nimeenda karibu sana na watu kwa sababu yule mtu ambao kwa mbali anajua John Evedia sasa ni mtu mzima. Kwa hivyo mimi nashukuru radio sana. Mm-hmm. Na radio imenipa mimi njia ya kujulikana na imefanya dunia nzima mm-hmm. kujulikana kwa sababu mm-hmm. hii chombo cha kupitia kwa radio mm-hmm. hakika nilikuwa natamani sana kuwa mtangazaji. Yes. Kwa sababu radio ni kitu ambacho kilikuwa kinanileta karibu kabisa mm-hmm. na nikajua kuna siku moja hata kama si mtakuwa mtangazaji mm-hmm. lakini nitaongea kwa radio ili nijulikane katika dunia. Kwa hivyo mimi napenda radio mm-hmm. napenda kitu kingine cha muhimu kimekuja karibu sana. Wow. Ni hii simu ambayo tunaongelea hii. Yes. Kwa sababu simu ni kitu tena kimeambatana pamoja na radio. Kwa sababu kama si simu, sitaongea kwa radio. Ukweli. Na sasa hii vitu viwili. Yes. Hakika. Serikali ishirikie kabisa kwa sababu ni vyombo ambao vinaleta watu kujulikana, ni vyombo ambao vinaleta mawasiliano. Kama hivi sasa wacha hiyo, wacha tu radio hiyo zimetumda katano peke yake. Ni kama tutakuwa tuko kwenye giza. Kweli. Kwa hivyo nashukuru sana upande ya radio. Asante sana mzee John Evelia. Akishiriki radio anasema yeye kama shabiki na yeye alikuwa na dream ama na ndoto ya kuwahi taka kuwa mtangazaji, lakini anasema kwamba hata kuongea tu kwa radio ingekuwa muhimu kwake, ndio maana akipiga simu anafurahia. Umuhimu wa radio kwako wewe imekusaidia namna gani? Hello. Hello Mtume Radio. Yes sir. Ni Katekista Francis. Katekista, hujambo? Sijambo ndugu yangu, hali gani? Nipo salama sana. Bwana, umesikiza radio kwa miaka mingapi sasa hivi? Inaelekea 20 hivi. Miaka 20 ukisikiza radio. Naam. Imekuwa ya muhimu kwako kwa njia aina gani hivi? Hasa njia iliyo kwanza kuu kabisa ni kwamba mm-hmm. tunapata vipindi vya mafunzo ya dini. Yes. Na changanuliwa jinsi mambo ilivyoanza. Mhm. Alafu pia umuhimu wake ni kwamba tukienda upande wa siasa. Naam. Inatusaidia kuelewa kwamba kumbe sehemu fulani kunatoka watu walio na ushawishi mkuu katika serikali ama katika nyanja za kisiasa. Okay.
Alafu tena pia ninyi ona marafiki mmetujalia kufahamu ya kwamba kumbe ni vyema matangazo yawe hewani na watu waelewe kwamba jambo likitendeka kila mtu anaufahamu pasipo kuegemea upande wowote. Wow. Ndio, sasa tunawaomba tafadhali tunapoadhimisha siku kuu hii ya radio ya kwamba kila mmoja wetu ajue kwamba hii ni mwangaza. Yes. Na kama kungekuwa na mwangaza hata hatungejua kwamba Miguna Miguna ametimuliwa nje ya Kenya kwenda mbali. Asante sana. Haya, tunasherehekea siku ya redio ulimwengoni. Na leo kuna my good friend anajulikana kama Mitume baba yao. Mitume baba yao ameamua kutusherehekea, mimi na rafiki yangu anajulikana kama Enoka Oti. Mitume baba yao amechapisha kwenye ukurasa wake, anasema namna gani: today being World Radio Day, I hereby recognize these two guys, Super Skipper Enokoti kutoka Kali ya Radio, alafu na Anthony Ella Mitume Radio, all grew up in Mitume. Yeah. Umetukumbusha bali. By the way, we celebrate guys wote kutoka ghetto zote, Mitume, Benea, Kipsongo. We celebrate guys wote kutoka maeneo haya. Wow, brother. Thank you very much for honoring us. Yani tumetoka mbali tena zaidi ya. Na wewe una radio, imekuwa muhimu kwako namna gani? How has radio helped you? Wewe kama msikilizaji, wewe kama mtangazaji unanisikiza leo hii. How has radio helped you? Hello Mitume. Yes. Yo ni Captain Okapchen. Yes, Captain Okapchen. Hey, baba we, radio bwana ni kitu ya maana sana haswa kwa maisha yangu, kwa sababu sometimes inaweza kuwa niko peke yangu kwa boma. Yes. Sasa naboeka bwana. Sasa inabidi tu nifungulie radio. Ili ninajiliwaza polepole nikisikiliza radio. So, radio ni kitu ya maana sana. Naam. Na ilitusaidia sana pakubwa, kwa sababu pia unapoangalia kama mambo ya inji, wewe sijua kama unaona kungekuwa na radio hata sasa sijui ningekuwa tunaishi aje, kwa sababu unaona hatua vyombo vya habari vinatufahamisha leo kumejiri hili, leo kumefanyika hili, na tunafahamu. So radio ni kitu cha maana sana haswa kwa maisha yangu. Asante sana ndugu yangu Elam. Radio imekuwa kama rafiki kabisa. Asante sana. Wow. Asema radio imekuwa muhimu sana. Radio ni kama rafiki. Very close. Anasema nikifika kwa nyumba ameboeka, ana tune in radio na anapata raha aina yake. Wewe radio imekusaidia namna gani? Sikizaji, hicho ndio kitu tunazungumzia hapa ndani ya Mitume Radio 89.7 FM. Mimi naitwa Anthony Elam. Good morning. We are celebrating radio. Na kuna watu wanaamua ku celebrate radio personality. Thank you very much kwa wale ambao wanatuona katika siku kama hii ya leo. Na baadaye in the next hour tuko naangazia jinsi radio imekuwa ki cover sports. How radio has been covering sports. Na masuala ya agenda imekuwa katika sporti, imekuwa inaangaziwa namna gani? Haya ndio mambo ambayo tunaangalia msikizaji katika kipindi hiki na katika awamu hii. Sema nami. Naangalia, naona Maggie Mshero, nimekuona, asante sana from Nakuru. You are watching live Patrobo Jang, asante sana my good brother. Mtangazaji mashuhuri sana. Pia nimemuona Vinjesi Kerry, asante sana. Na wote ambao wanafuatilia kwenye Facebook live kina Kanzu Masai kutoka kule Kilimanjaro kule juu, Morris Mackenzie, asante sana. Na wote ambao wanafuatilia kwenye Facebook live, Pius Kimathi, asante sana. Nitumie SMS kwenye 0701641079. We are celebrating radio, World Radio Day. Je, radio imekuwa ya muhimu kwako kwa njia gani ama kupitia njia gani? Ukurasa wangu wa Facebook pia achia ujumbe pale, nitakuwa na usoma kwenye ukurasa wetu wa Mitume Radio, ni @MitumeRadio pale, like ukurasa huo, alafu kisha achia ujumbe. Niangalie zile ambazo zinaingia pale, nitakuwa naangalia hapa. Hixby Hezbon Alianya, asante sana brother for mentioning me pale kwenye baadhi ya comments pale. Ni baadhi ya watu ambao wanatucelebrate pale, wanacelebrate kazi zetu pale kwenye ukurasa wa Facebook. Hello. Yes. Habari ya wewe? Salama sana. Huyu ni Mama Zila Kitaina. Karibu sana mami. Asante. Hata nami nashukuru kweli kwa huduma ya radio. Hili imekuwa maana. Yes. Nimefikika Mitume Radio. Wow. Ninafurahia. Sahizi wale wanasikiza Kenya mzima wananisikia. Wanasikia kuna mama anaitwa Maglo Kitaina. Ni mzuri sana. Okay. Hata wakitoa radio tutaumia. Sasa ikikosa tu hata dakika tano, tunakosa kujua ni nini inaendelea kwenye nchi. Kwa hivyo radio imekusaidia kufahamu mambo ambayo yanaendelea.
Natusaidia tu sana. Asante sana. Acha tuendelee hivyo. Wow. Asante sana. Sema radio imemsaidia kufahamu mambo yanayoendelea kote nchini. Asante sana. Mwingine pata sema namna gani? Hi Mitume Radio inabamba sana. Ni Mama Rono wa Michai. Asante sana Mama Rono wa Michai. Mwingine amesema tuko ndani kama bakteria. Asante sana watu watumai walishamuka baba Ramu uko ndani. Na kuna jamaa hapa anasema if it wasn't for radio, even hatungejua chenye kinaendelea abroad. The world na imetusaidia kujua masuala ya kisiasa na ya kiuchumi unisolo wa Cheparedia. Anasema kwamba kupitia kwa radio amejua masuala ya kisiasa, kiuchumi, na wengi sana wanasema wanafuatilia hapa. Mgira hapa anasema na mugani, mimi huwa nabambika. Nabambika Nijonte pamoja na Nijonte pamoja na bila kusahau watangazaji wa Mitume FM. Ujumbe, sitabadilisha mitabendi. Yeah, in the next hour let's talk about how radio imekuwa ikiangazia masuala ya sporti, na haswa pia tuangalie masuala ya gender balance. Yes, gender balance imekuwa namna gani, msikizaji? Good morning, mimi naitwa Anthony Elamshikia hapo lipo.